Na idara ya usalama katika kaunti ya Kwale imefanikiwa kumuua kwa kumpiga risasi mshukiwa mmoja anayeaminika kuwa mwanachama wa Alshabab katika kijiji cha Moshini, eneo la Ngombeni, kaunti hiyo ya Kwale mapema hii leo. Mohamed Rashid, mwanamume wa miaka 30 aliyohusishwa na mauaji ya Omar Mfumbo, kiongozi wa kidini katika eneo la Makoboni, pamoja na Bakari Dondo, mwenyekiti wa nyumba 10 katika eneo hilo, wiki 3 zilizopita akithibitisha kuuawa kwa mshukiwa huyo. Kamanda wa polisi katika kaunti hiyo, Tom Odera, anasema kuwa wamefanikiwa kupata bastola moja kutoka kwa mshukiwa huyo wa kigaidi, na kwamba polisi mmoja alipata majeraha madogo ya risasi wakati wa makabiliano ya risasi na wanachama wa Al-Shabaab. Hata hivyo, kulingana na baadhi ya wakazi wa Moshini, hawafahamu shughuli ambazo mwenda zake alikuwa akijihusisha nazo kabla ya mauti yake. Yule kijana ni mtu ambaye anafanya ibada zake hapa mtaani, na kama siku nne ya mwisho nilimuona, ngasalimiana naye, ngachana naye, lakini leo nilipopatezwa habari nikawa na mshangao. Mtu ambaye shughuli zake hatuzielewi, yani kwa sasa yeye ni mtu mwenye anatoka shughuli zake akirudi tu kwake. Sasa sisi tulipoona hilo tukio leo, ndio tumejiuliza sasa tuko kwa kiza, sasa tuelewe kitu gani kinaendelea. Around kitu quarter to saa 12 tumeweza kutoka tukasonga mahali ambapo risasi ilikuwa zinalia, tukawa kando, tukaweza kuona usalama kwa hapa umezingira hii nyumba ambayo mnaiona hapa, ilikuwa imekuwa cordoned everywhere. Na katika hali ya kuchungulia chungulia pale, tumeweza kutolewa kando na officers ili tuwape nafasi waweze kufanya kazi yao.